Kwa majina naitwa Esperancer Rotich. Tuko Ainamoi, Kericho County. The farm has been existing for the last 30 years. Na kwa sana tumekuwa tukipanda majani chai. Tumekuwa tukitumia 2555 for sometimes. Lakini kwa sasa tumebadilisha kidogo. Tunatumia Yara JAVA 22612. Mabadiliko ni mengi hasa kwa yield imeongezeka na pia ukiona rangi ya chai pia ni tofauti na inafanya chai inakuwa nyepesi especially kwa mtu anachuna. Wakati tulikuwa tunatumia 2555 tulikuwa tunapata 700 kilos per acre. Lakini vile tulibadilisha tukatumia Yara JAVA tukapata 800 kilos per acre. Na ningependa kuwahimiza wakulima wenzangu wachague Yara JAVA iwe mbolea wanatumia kwa chai yao sababu inaongeza mapato